Yo Gidi kocha. Anambie kaka brother unasemaje baba? Mzuka ni mwingi uko poa mzee baba? Nipo kabisa salama mimi naona simu yako unasema jamaa kanifikiri sasa hivi kwendaje? Nikasema lazima nikutafute maana nimetoka kusikika kazi yako na Brida LW Noah Hala nikasema mbona nisimtafute mwamba tukapiga story huyo. Nashukuru sana kaka brother. Hata hivi hata kwanza niweke gari kando na nimeleka kando sasa hivi ndo tuongee. Niambie bro kwa sababu uko kwenyu. E bana huku Mungu anasaidia kila kitu kinakaa vizuri na hope kabisa kama umeweka gari pembeni kila kitu kutusikiliza sisi. Ndio hivyo bro nimeweka kando wajua maana mimi nakuheshimu sana na najua ukinipigia kuna mazuri hapa bro. Alafu najua hii ni heshima sio kwangu tu na kwa mashabiki zako pia ambao wanasupport harakati zako pia. Hivi unamaanisha tupo kwenye live au vipi? I say kama ukitukana tu umetukana mashabiki upo live hewani. Ambeo mashabiki ni wazuri sana mimi siwezi kutukana tukania vipi? Au sio? Tuanzia pa kwanza. Gidi kocha una drive unatoka wapi unaelekea wapi? Unatoka studio unaenda zako show unatoka show unaenda zako gym? Yaani naomba kujua. Yaani safari yako sasa hivi unatoka wapi kuelekea wapi wewe? Ndongo nimeshuka hivi nikaletewa gari maana kwa nimetoka kwenye kazi fulani hivi Tanzania kondo naingia mtaani hapa Nairobi. I say. Tanzania umekuwa kwa muda kadhaa. Yaani nimekuwa nikikufuatilia personal life nimegundua kabisa kwamba umekuwa na ziara nyingi sana za kwenda Tanzania back and forth na kwaje? Yeah, what's good bana? Nini ambacho unatuandalia anga hizo? Unaandaa vitu ambavyo unajua mashabiki watavipenda sana. Unajua pia saa nyingine ukila chakula kimoja tu na unapata kuna wakati ambao watu hawafurahi. Kwa hiyo sasa kuna test tofauti ambayo tunatengeza East Africa. Mhm. Ambayo haitakuwa kitu ya kuangusha ila kufurahisha mashabiki toka chini kwenda juu. Kwa ndo nimetoka kufanya kazi fulani kadhaa tangusha kubwa mimi karibuni. Mhm. Ndio tunashughulikia unajua usanii shughuli bro. Au sio? Kabisa. Sema kama napata picha kwamba kutakuwa na collab za kutisha sana kutoka wasanii kutoka Tanzania. Hii imekaaje hii? Mimi nakwambia yani sio vitu vya kubahatisha bro yani. Mimi najiamini najua ambacho kinafanikifanye kwa mashabiki zangu wanataka nini kwa kidogo inakuwa vitu ambavyo si vitu vya kawaida sasa na viandaa ni vitu tofauti sana mashabiki najua watafurahi. Okay. Kabisa. Watanzania umepokeaje kazi za Gidi kiujumla? Maana umekuwepo na naamini kabisa kwamba ulikuwa unafanya research yako kwanza kujua kama watu wamezipokea ngoma kwa ukubwa wa aina yake. Naomba kujua kulingana tathmini yako wewe mwenyewe ulivyochunguza na kuona na namna ambavyo pia umejaribu kurelate na wale washikaji ambao unafanya nao kazi anga hizo. Watanzania watakuwa wamekupokea kwa asilimia ngapi kule? Bro ukinipa kiwango kidogo ambacho naweza rate nacho nikisema sasa hivi Tanzania wangu mbavu nipo navu huko ni karibu nikiongea kuhusu 70 80 sio mbaya. Okay. Kabisa. Yaani iko yani tutasema kwamba ni excellent performance itakuwa iko juu wana wamekubali sana na kazi zako. Kule wana wamekubali bro yani kule sio vitu vya kubahatisha unajua yani unajua mtu kimbilia mahali ambapo anajua kidogo pia unausemi kidogo usije ukafanya vitu mahali tu maana unataka kufanya hapana lazima ukimbilie mahali unajua kuna usemi kidogo. Okay. Ndio hivi. Tumalize tu kwa haraka haraka. Nini kikubwa ambacho unahisi kwamba utakuwa umejifunza kutoka wasanii wa Tanzania ambacho unahisi kwamba kina utofauti na wasanii wetu wa Kenya na nini ambacho pia utakuwa umejifunza kutokana kwa mashabiki wa Tanzania ambacho unahisi kabisa kwamba kina utofauti na mashabiki wetu hapa 254? 254 ina mashabiki ambao ni wachache ambao ni wazuri ambao wanakufuatilia na hivi kweli nimepata kidogo kuna changamoto kidogo maana ukilinganisha na mashabiki wa Tanzania wana ujamaa kabisa yani wajua pia wanasema nabii ana heshima kwao kwa kidogo ukipata mashabiki wadogo hapo unachanganya na wale wa kule hapo muziki Tanzania kabisa kiukweli sio kuwasifu ila muziki wao kwa viwango vingine lingana na muziki wa hapa. Kianzia production kwenye video vitu ambavyo unafanya style sio vitu tofauti kabisa. Kwao najaribu ku bring tofauti ambacho kijafanyika hapa kwetu Kenya. So sijui yani kivyangu mimi ni vitu ambavyo si vya kubahatisha yani. Najua kule na hapa kuna vitu tofauti ambavyo kabisa kabisa vinahitaji kushikanishwa ndio visonge mbele. Lakini pia hapa kwetu nafikiri ni vile kuna miamba kadhaa ambao wako pale juu pia kidogo hawaruhusu kushika wadogo mkono lakini sisi tuko hapa kuwashika wadogo mkono na kubadili kabisa nia ya Kenya toka hapa na kwenda Tanzania pia. Okay. Kabisa. Gidi kocha Empire imesaini wasanii wangapi pa kufikia muda huu hapa? Swali nzuri sana kwanza tunawatoa kuanzia
mwakani tunawatoa, maana tunawasanii kama watano tunataka kuachia na sio kubahatisha pia. Okay. Kazi kidogo yangu ilikuwa kubisha milango, nimezibisha nyingi na nafikiri pia zinafunguka kwa wingi. Kwa kwangu mimi tuko karibu kwanza kuachia na tuachie hivi karibuni. Okay. Tunawaachia tukijua atuachie usanii tu, tunaachia usanii bora kwenye industry. Okay, sio usanii tu, ni usanii bora. Usanii bora bro, si bora usanii. Neno la mwisho kwa ajili ya mashabiki zako ambao wametusikiliza, lakini pia tuambie kwa uchache kuhusiana hii Noah Hala ambao alimshirikisha Brida LW. Noah Hala, unajua kidogo nyimbo zangu huja kulingana na mida na vitu ambavyo vinafanyika pia. Unajua Noah Hala ina maana kwamba sina wasiwasi, yani sina shida kabisa. Unapata kidogo kumekuwa na zogo nyingi sana kwenye industry ya muziki wa Kenya, kwa tukafanya kazi ambayo tulikuwa tunajua tukiachia itakuwa ni kazi inaambia watu tulia mahali huko bana, maana unajua so wewe peke yako, kuna wengi ambao wanakutazamia. Kwa Noala ni ngoma ambayo inaenda kwenye message fulani, apart from ile unasikia imeimbwa, kuna maana feature ambayo ukisikiza itakuwa ni kitu kizito sana, pia kinasaidia jamaa kutoka chini kupanda juu. Alafu pia kwenye mashabiki wangu, yani mimi nawapenda sana, yani bro, unajua mimi kidogo nina utofauti kidogo na wasanii. Maana mimi na ujamaa sana. Kama sasa hivi amenipigia, nimeweka gari langu kando, nimestaki kujua shughuli gani inaenda, maana jamaa amenipigia ni mtu ambaye ni rafiki pia, ni mtu presenter. Kwa kwangu mimi naheshimu sana mashabiki kwa uchache wao, kwa wingi wao, yani maana ambacho nafanya kinatoka kwenye roho yangu. Kwa mimi nawaomba tu yani wazidi kutusupporti, maana bila wao hatupo. Ndio maana wanasema sana ukijionyesha sana wewe mwenyewe unajieza, basi watakuacha ukajisikilize. Kivitu sisi ukitengeza keki unawapa watu wanakula, uweze ukatengeza keki na ule mwenyewe. Ehe. Kabisa. Big time. E bana Giri Kocha eh. Inabidi mimi nikuache, najua shughuli ni nyingi, harakati zipo kibao, lakini pia na sisi tunaendelea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunasukuma muziki to the next level. Mimi nakuruhusu endelea na shughuli zako za kujenga taifa, lakini pia ahadi yako tumeisikiliza, tunangoja vitu vizuri kutoka kwako inshallah. Inshallah bro, kwa wakati mwema kabisa, na pia nafikiri kwema huko, basi sukuma kabisa kazi, wacha watu wakaione kazi pia, na pia kazi yako nzuri bro, nashukuru ambavyo unafanya baba. Amazing, respect kwako pia mwamba, shukran. Hivyo yani, ladies and gentlemen, tumetoka kumsikiliza mwamba ujulikana kama Giddy Kocha, ambaye mwamba imebidi ameweka gari lake pembeni kwa ajili ya kuweza kumsikiliza mzee baba. So kinyonge, usichukulie namna gani, vipi, so masiara bana.